Girlfriend yako anaitwa nani? Ivy Wamboi. Baby, so you need to Ivy Wamboi. I can do this. Babe, look what you've done. Bro, tulia. Cheki. Bro! Sorry. Bro! Bro! Mkakuja kwangu mkachukua manguo za mtoto. Ati amekuja anakuja kuolewa. Tuka fix their dowry. Ika imekuja tumesimamisha. Unajua hasara nimeenda hasara gani? Hiyo msichana wako. Unajua hivyo. Ungemlea vizuri hapo na heshima zake, angefanya hivyo na Sam. Ivy nimemlea vizuri. Tabia zake ndizo zifanya awacho na Sam. Na sasa mimi nimeamua Sam anachukua huyo ako na damu yangu. Huyo hivyo mimi simtaki. Ngoje kanibaia kanguo, si ndio nikafurahia sana. Haya kila kitu ananifanyia lakini tabia zake ndizo mbovu. Love that you show me. Yes, that. Cannot take it for granted. Love that you show me. I cannot deny. Hello guys, what's up everybody, this is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV na leo hii nimekutana na wazazi wa nguvu, niliwaita mkutano tukutane wengi wako busy, tukakuta mamu Samonje, alikuwa na shughuli tu zake za kisoko huko, alikuwa ameenda kufanya ka shopping, as you all know huu ni msimu wa Christmas, na watu wako very busy, pia mama Ivy, nikamwambia tukutane matime fulani, akaniambia atachelewa sababu pia alikuwa ameenda mambo ya bank na mambo mengine ambayo yameachana, so today nimeweza kuwaita masaa haya jioni sababu nataka tuweze kuongelea mambo ya watoto wao ambayo imetukumba. Nimewapea dakika kidogo sana na nimewambia kwamba hatuko hapa kuweza kujibizana. We are here to solve these matters once and for all. Sitaki tuishi kuongelea maneno, nataka tuyamalize tuweze kujua mambo yako aje. Mama Ivy, unaendeleaje? Niko salama. Mungu amenilinda. Yes. Na ndio namshukuru sahi juu niko hai na kufurahia sana kufanya tukupatane na mama wa kijanangu. Okay. Yes. So nimefurahi sana kusikia kwanza unatoa ushuhuda. Are you born again by any chance? Umeokoka? Very much. Nampenda Bwana. Awesome. Ni vizuri sana kukuwa na watu ambao wameokoka kwenye set ya siku ya leo. Mama Samonje, mambo vipi? Poa. Yeah, tunasemanga mambo vipi, hiyo ni lugha ya mtaani. So ningependa kujua kwanza unaendeleaje? Naendelea vizuri. Sina neno. Wakati wa mwisho tulikuwa na wewe ulikuwa umewaka moto kabisa. Yes. Nikasirika niyo kijana wangu. Kutoka ule wakati umeweza kuongea na Sam? Niliongea naye akaniambia sababu ya ile anafanya acha Wamboi sasa nikaelewa. Sasa nilikuwa namchukua vibaya lakini sasa nilimuelewa. Umemuelewa. Okay. So tuko hapa kwa mkutano wa siku ya leo. Huyu mama ambaye tuko naye hapa unamjua? Namjua. Unamjuaje? Namjua, nilikuwa nataka akue modoni wangu. Kusema modoni wangu, kuna watu ambao wajui modoni ni nini? Akue inaitangwa jina Kiswahili? Mother-in-law. Mother-in-law. Mimi na understand mother-in-law ni mother-in-law. Yes. So mlikuwa mmepanga kila kitu, mmeniambia mlikuwa mmepanga. Tumepanga kila kitu, tukaenda kuchukua nguo. Sasa tulibakisha hiyo nyingine sasa kuhandle idhige na kwenda kurashia. Okay. Na imekwama sasa. Sasa ilikuwa majiri ya Sam vile alikuja kaniletea msichana mwingine. Mimi sikumfahamu lakini sasa nilimjua leo. Okay. Kaniambia kuna wajukuu wangu, sasa ningefanya nini? Sasa kwanza tukatulia. Ndio tuone venye kutaenda sasa. Okay. Wow, nimeruvuka pande hii sababu mamu mkutano uliniambia kwamba uko na mambo mengi sana. Ungependa kujua sababu Sam already ashaanza kukaa kama anavuka pande ile ya Beatrice. Nilikutumia link za video, nikaweza kukuonyesha huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Beatrice. Wewe unajua Beatrice? Sijawahi muona, sijawahi msikia na hata kusikia stories zake sijawahi. Yes. So juu ni kama Sam alikuwa anafanya hizo mambo mafichoni juu hata wamekuwa na Ivy for 3 years. Luckily nasikia ako na mtoto wa 1.5 ya na hiyo wakati yote wamekuwa na Ivy. Mara nasikia ako na manyumba sijui ni nyumba 3 different places. So unaona alikuwa anafanya mambo mafichoni, kwa hivyo kuna udanganyifu ulikuwa pale katikati between him na msichana wangu na huyo msichana mwingine, juu hata huyo mwingine hamjui. Okay, Beatrice anaitwa Beatrice ni Beatrice, hajui Ivy. Hamjui hata kidogo.
na Ivy hajui Beatrice. So unaona pale kulikuwa na maficho nilikuwa pale inafanywa. Confusion ni mingi sana. Very much. So uliniambia kwamba unataka kummeet mamake Samonje. Na ameniambia kwamba mama Samonje mshaikutana pale wakati walikuwa wamekujia nguo. Walikuwa wamekujia nguo kwenu. Na akachukua nguo na mkoo mnapanga mambo ya dawari ama kufanya kuweza kupanga hii mambo ya rurashio. Ni maswali gani ambayo uko nayo kwake sikuelewa ama mnataka kusolve hili jambo kwa njia gani? Kwanza ni kumshukuru sana kwa sababu ya kutii kukuja juu sasa kwake Kikikuyu mimi ni kanyanya wake. Okay. Na tumekuwa tukiendelea vizuri mambo kwa mtandao, tumekuwa tukiongea vizuri wakati tulipatana tuliongea tukasikizana vizuri tukakuwa ta marafiki. Yes. Tukajua tunamjua Mungu sisi wote, watoto wetu tumewalelea kwa nyumba ya Mungu. Lakini imefika mahali kukawa na kitu imetingika. Yes. Na ndio maana nimemuita akuje tujaribu kusolve tuongee tuone venye tutasaidia hao watoto. Yes. Ni wachanga sana wakianza maisha lakini bado wanahitaji kuongeleshwa ama counseling ndio waweze kuwa vizuri. Yes. So mama Sam, hiyo report ilinifikia, nikajaribu kuongea na Ivy na nikaongea na Sam lakini hakukuwa na matokeo mazuri, bado tunangoja. Na nikasema ukuje tuonane tuongee tujue tutawasaidia aje. Na tukiwa hali ya kuwasaidia ni kulizana maswali hivi na kujibizana vizuri na tuwe na nini na tuone tutafanya nini ndio au watoto wetu watuambie chenye wamepanga mahali wamefikisha na venye tutaendeleza hii maneno kama iko kama hakuna. So swali la kwanza ningetaka kukuuliza ni kukuuliza Sam ako na mtoto mmoja wa miaka 4 ako na mwingine wa miaka 2 ulijua ako na watoto. Ulijua ako na bibi. Sam amekuwa na nyumba zingine na huwa naenda bado kwa hizo manyumba juni zake. Ulijua ako na nyumba zingine. Ulijua ako na nyumba ngapi zake zenye amerent? Nini wake ama nyumba? Nyumba zenye amekomboa zake za kuishi, si za kazi. Za kazi tunajua ni mbili na lakini za nyumba za kukaa si moja na si mbili. Ulijua hayo hiyo maneno kwa hizo nyumba? Hiyo tutawauliza. Hiyo ni ya watoto. Mimi sijui lakini mimi nilijua kulingana. Ulijua aje kuna hizo nyumba nne? Nilisikia wakisema huyo msichana anaitwa Beatrice alisema na Ivy anajua nyumba ya nikaya Hawa West na nyingine sijui gani. Anajua mbili. Na kuna nyingine bado wanasema iko sijui wapi. So Rungai. So hawajui hizo nyumba hata Beatrice nisikia akisema hajui. Unaona? So hiyo ndio maswali ningependa kwanza unijibu ndio tuendelee. Tusaidie watoto wetu. Mimi siwezi kukujibu kwa sababu mimi siendangi mimi na Sam kule yeye anaendanga. Tena kienda kutongozana mimi tulikuwa ngimi na yeye kienda kutongozana. Sawa? Sasa wewe ungemuuliza yeye jili wewe ndio unajua. Lakini unajua mlinikosea sana. Mume by time ya mtoto wangu. Mtoto wangu angekuwa ametafuta familia nyingine ya kukaa. Mnajua mlinikosea. Mkakuja kwangu mkachukua manguo za mtoto. Ati anakuja kuolewa. Tukafix their dowry. Imekuja tumesimamisha. Unajua hasara nimeenda hasara gani? Unajua nimefanya nini? Unajua mmenikasirisha. Mmenikasirisha sana. Huyo msichana wako. Unajua hivyo. Ungemlea vizuri hapo na heshima zake, angefanya hivyo na sana. Hivi nimemlea vizuri. Kwa kanisa. Kwa kanisa lakini yeye alipotoka kwa kanisa. Sikiza nikwambie. Mimi Samuel niambia kila kitu, akaniambia ako na mwanaume mwingine. Ivy ameokoka. Jiwata Samuel alikuwa na bibi mwingine na Beatrice. Jili angekuwa ameokoka, haingeenda hivyo hapo ilienda. No. Tabia zake ndizo zifanya awacho na Sam. Na sasa mimi nimeamua Sam nachukua huyo ako na damu yangu. Huyo hivyo mimi simtaki. Kwa hivyo mlikuwa mnachezea mtoto wangu mkijua venye mnafanya, mkijua mmezaa nje na mtoto wangu hajazaa. Sikuja lakini nimejishwa na mimi nikapenda huyo nini msichana hatena hapo mimi nikachukia Wamboi jilimisi kuja ti Wamboi yako na hiyo nini Wangoi kanibaiya kanguo si ndio nikafurahia sana. Haya kila kitu ananifanyia lakini tabia zake ndizo mbovu. Angekuwa hapo amesimama kama msichana hata saizi hapo angefanya harusi na Sam
Lakini Sam sasa nyinyi mlimweka kwa mfuko, Mboya ndio anamlipia nyumba, kila kitu anampatia kwa nini? Sasa lazima ufunze Sam hata yeye. Umfunze kukaa na tabia umwambie kucheza na watoto wa wenyewe. Kwanza venye nimepitishia ile mambo nimepitia na Ivy, siwezi taka mtu kucheza na yeye. Pia nataka mjue hivyo. Mimi Sam pale mimi tumetawala mimi na Sam ni mbali. Na unajua mimi sina mkizi mwingine. Ni mtoto wangu nampenda namlisha vizuri namwangalia vizuri. Na ndio maana unaona Sam alikuwa nakatalia na yeye. Na akasema atamuoa. So unajua mume nikosea sana. Mume nikosea. Haya mimi na mume haribu msamaha maisha. Siwezi mimi kukuomba msamaha wewe mama. Enda uitishe Sam msamaha ama uitishe msichana wako jinsi wewe kufunza msichana wako tabia nzuri. Hata si msamaha. Sikiza, angekuwa pana na wengine kule ngambo. Sitaki msamaha. Hmm? Angeshikilia tu huyu tu maskini huyu hapo yani wakati tu naye vizuri na wasikizane. Sam, lakini Sam huyu hapo ni tamaa. Sam akona bibi. Sam akona bibi. Alikuwa anafanya nini kwa mtoto wangu? Na mnajua akona watoto na bibi na mnakuja hapa kutudanganya. Mimi sikujua lakini leo ndio nilijua. Nikafurahia sana jinsi Sam wangu sasa aliniambia kila kitu ya Mboya. Sasa vile mimi nilipenda Mboya yote nikaweka chini. So sasa kila siku hapa nakuja kwa mavazi kila kitu. Alafu tena wewe hapo naharibu Mboya kabisa kwa nini? Eh? Mboya ni mtoto wangu, lazima nimlishe. Mpaka nini? Lazima nimlishe na nimpe. Hawezi kuja kwa mwanaume wa Mboya. Lazima nimpe. Jili yeye amezoea huyu na kuzoea pesa mingi. Mimi ni mama yake. Na wangu ana hiyo pesa. Na lazima nimlishe nimuangalie venye inastahili. Na mimi amue kimtoto wangu na sina mwingine. Mkuu timu yangu katikati kwa mfuko na hiyo wa Mboya wako nimekataa. Sasa nimejua Ivy alikuwa na kijana mwingine nje. Beatrice alikuwa na I mean Sam alikuwa na Beatrice nje. Unamwita Beatrice ni yeye? So mimi najua acha tu tuongee. Sisi ni wazazi. Acha tu tuongee vizuri. Tujaribu kuongelesha watoto wetu. Tuone mahali watatufikisha. Nilikuwa nataka kusema hivi. Mimi tumenyenyekea sasa. Si kunyenyekea. Nataka tuongee kama wazazi sababu mtoto wako akona makosa, wangu akona makosa. Sasa ndio sasa hiyo tuongee. Sasa tuongee vizuri, tuone kama jinsi tutakavyowasaidia. Juu Ivy kusema ukweli anafanya kazi na amekuwa akilipia Sam nyumba wakati Sam kazi yake unajua watu hawashoni nguo kila wakati do nini kazi inaenda chini. Ivy analipa nyumba ya kazi, analipa nyumba yenye wanaishi. Unaona? Sikatai kwa hivyo sasa huyu Mboya ndio sasa alikuwa atongoza mtoto wangu na alikuwa mtaki. Hapana. Basi ndio kwa nini anamtongoza kwa nini hapa anamlipia nyumba? Haya anamnunulia manguo kwa nini afanye hiyo kazi yote? Sasa hizo sababu yeye aliona yeye apendeki sasa mpaka aongane ndio apendwe. Ahongani ni kupendana, walikuwa wanapendana. Ni venye alikuwa hajui chenye kinaendelea. Hajui akona bibi mwingine ya nje na wanazaa. Hakuwa anajua na ndio maana alikuwa ameshikilia Sam kama mwenye atakuwa bwanake. Mwanaume ndio uoa wa bibi lakini sio bibi anao mwanaume. Alikuwa oa. Sasa hiyo ilikuwa Mboya oa Sam wangu. Tulijipanga kupoteza hiyo mtoto na mimi sina mtoto mwingine tu niyo peke yake. Ndio watoto wetu waoane. Si ndio? Wewe ulikuwa umekuja kwangu kuchukua manguo ndio Mboya awe bibia Sam wako. Si ndio? Kwa sababu walijuambia wanapendana. Si hata Sam ndivyo alikwambia ndio mkakubali kukuja. Lakini sasa baadaye nikaona huyu wako anakulia Sam kichini chini na amfanya nini? Kama njukukaka kumweka kwa mfuko saa yote. Na Mungu naye sasa akasaidia njia ikafunguka na macho ikafunguka. Ni sasa tukajua Mboya si mwanamke. Mwanamke ni huyu alikuwa na watoto. Mama sasa unatakaje? So mimi siwezi sema kwa sababu unajua watoto huwa wanaenda wakigeuka geuka. Mimi chenye ningeulizwa huyu mama a cool down na mimi ni cool down. Tusimame kama wazazi. Tusaidie hawa watoto wetu. Tuwaite hapa. Tukae na wao chini. Watuambie tunataka hivi, tumeongea hivi, juu tuliwapea time waende wakae. Mimi niliwapatia time. Nikawaambia waende wakae. Wa discuss hii issue. Wakuje na full nini answer watupatie conclusion tuwakalishe hapa tuwaongeleshe kwanza tuwafanye counseling tuwaulize maswali watuambie tukiwa wazazi wote wawili. Very good. After that tujue venye tutafanya. Kama tuna harusi tuendelee, kama hatuna tusiendelee, tujue venye tutaenda hiyo step nyingine. Jungua za Ivy tayari zishabebwa. Naona dawa to refix although hiyo tuliondoa lakini nguo wako nazo. Hiyo tu ndio ningesikia nitaongea saa hii. Kwa taarifa yako harusi hakuna. Ujue hivyo. Sam anaoa ule sasa nataka kwa roho yake lakini sio Mboya tena.
Na ukitaka nguo turudishe tutarudisha tu hizo nguo zenu. Hata tutaita wazee turudishe hiyo nguo. Jili kijana hataki huyo msichana wako. Sasa mambo ishie wapi? Ishie hapo. Hivyo ndio Samonje alikwambia? Aniambia mtaki. Na wewe unapenda Beatrice sasa sababu wakati ule mwingine ulionekana umtaki. Sasa namtaka jili pia kuna damu yangu. Na mam, Ivy amekwambia nini? Ivy aliniambia bado wanaongea lakini hajahil. Bado wanaongea. Ya ndio watuambie ni aje. Ya so hawajakama hapo na conclusion yoyote. Bado wanaongea kwa simu. Sasa hata kupatana sijui lakini aliniambia wanaongea. Na ndio maana nimesema wakuje hapa wakiwa wawili, sisi ni wazazi wao wote wawili. Watuambie. Ya. Na sasa hii sababu huu mkutano tu. Kuna jambo la mwisho pengine ungependa kumwambia mamake Samonje ama sababu yeye amesema the final words akasema kwamba Ivy hataolewa na Samonje. Samonje ataoa mtu ambaye anataka. Sasa ningetaka kumwambia hao ni watoto walipendana kama sisi atuko. Yeah. Walikuwa wawili. Na wangekuja tu hivyo wawili angoje watuambie. Juu hata anaweza sema ni huyo alafu sasa afike mahali aseme tena ni ni Ivy. Awachilie waseme ni nani, wakuje watuambie ni nani mimi nataka huyu ama mimi simtaki, wajisemee wao wenyewe. Lakini tuisikie from the horse's mouth. Unaona? Hiyo ndio ningetaka kumwambia, na hata kama mambo haitaendelea bado sisi tunaenda church moja, tumempenda na tunampenda Mungu, bado tuwe kwa safari moja. Hakutakuwa na mabishano ama nini ama kukasirikiana kukosana. Tupendane kama sister na sister mwingine wa church. So angoje a cool down, watoto wakuje hapa venye watasema mimi niko sawa. Wakisema hakuna, mimi niko sawa. Ni juni wao sio sisi. Kama tungeulizwa wazazi tuseme yeye, mimi ningesema aolewe, yeye angesema aoe ama asiolewe ama asiolewe asimuoe. So ni vizuri hivyo. Na umesemaje mama Samonje? Wakuje, jini mimi sasa hizi mimi niko na nini yote kabisa. Tisama alisema mtaki. Sasa akikuja akisema hataki utaridhika? Mimi sina shida yoyote. Basi wakuje ndio tuongee nao. Ulikuwa na complain mama, unasema kwamba venye uliambiwa na Samonje kuhusu mambo ya kufua nguo, mambo ya nini? Wanani wa Mboya alikuwa hapo anamwachia kazi yote kwa nyumba. Haya nguo anajifulia. Kama sivyo anapeleka korondi zinafuliwa huko. Mboya atakupika mpikia, anaenda kukula kwa hoteli. Sasa yuko hapo ndio bibi. Lakini Mboya ukimwangalia ule ni model mama, ule ni msichana ambaye mrembo kabisa wa Mboya. Na hata kunini heshima konazo, lakini dakika mwisho vile mimi nilifahamu. Ako. Hapo hapo mimi nikamchukia saa kabisa. Sasa nikaona hata heri huyu hapo sio model. Na kwa watoto wangu. Kushinda hii model na ni hasara tupu kwangu. Kwa hivyo wewe mme conclude ya kwamba tukue na watu ambao watakuja tuongelele haya mambo ama tuite Wambui. Wambui. Na tuite Sam. Watu wawili. Wao wawili peke yao kwanza. Yes. Yeah. Yeah. Sababu hapa naona tutajibizana na tutakama hapa na conclusion. Tusikie msichana na kijana chenye wanataka. Guys, I was your host director Samaritan 254. Siwezi stay kukalisha wazazi hapa for long. Ni usiku sana na nataka tuweze kuenda kufanya shughuli nyingine. I was your host director Samaritan 254 and until next time, tuonane kesho time kama hii hapa kwenye Eastern TV, hapa ndakuwa nikiwaletea updates zote hapa mambo ambavyo yanaendelea hapa kwenye Eastern TV. Until next time, we're out. Peace, love and unity. Love that you show me. Love that you show me.